Naam, habari ya kwako mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya chuo cha mapenzi. Kukuendeshea kipindi hiki naitwa Private Kungwi, ambaye nitakuwa na wewe muda huu hapa. Na kama ndio wa kwanza kufungulia hii hapa YouTube channel yetu ya chuo cha mapenzi, kuna mambo mengi sana mazuri. Mambo mengi mazuri katika tasnia nzima ya mahaba, tasnia nzima ya mapenzi. Tunapeana elimu za hapa na pale katika mapenzi na mahaba, kwa sababu siku zote ndoa ni furaha, mapenzi ni furaha, mahusiano ni furaha, uchumba ni furaha. Karibu sana. Kumbuka hii hapa ni channel ambayo kama wewe hauja subscribe utakuwa unapitwa sana. Kwa hiyo cha kufanya, fanya kusubscribe ili basi usiweze kupitwa kwa kila video ambayo nitakuwa na post. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kengele, na hapo basi utakuwa tayari umesha subscribe hii YouTube channel. Leo katika chuo cha mapenzi nataka niongee na wewe mwanaume. Usifanye kosa kumwambia maneno haya mkeo. Yaani maneno haya ambayo haupaswi kabisa. Usijue ukafanya kosa ukamwambia maneno haya mkeo ili kuboresha ndoa yenu. Kwa sababu haya maneno unavyomwambia mkeo unampa frustration mkeo. Kiasi kwamba yani utamfanya kwanza kabisa una lose, atafanya yeye mwenyewe ana lose ile confidence yake. Anajiona yeye hana thamani mbele yako mwanaume. Kwa hiyo leo ninakuja kwako katika darasa kuongea nawe mwanaume kwamba usije ukafanya kosa kumwambia haya maneno mke wako. Kwanza kabisa mke wako, usije ukamwambia maneno ya kejeli na dharau ili kumshushia hadhi. Inaweza ikawa labda mke wako anataka, ana wazo la kufanya jambo fulani, au ana mipango mizuri tu kuhusu jambo fulani. Aidha kaenda kulizungumza kwa watu lile jambo, watu wakaona si kitu, lakini ana maono ya kufanya lile jambo. Akaja akakushirikisha wewe kama mume wake, akakwambia mume wangu, mimi kuna hili wazo, kuna biashara hii hapa ya chakula, lakini nimeenda kuongea, kuna watu ambao ni business partner wangu katika ile ofisi, na wale watu business partner wangu nimejaribu kuwashirikisha, kwa sababu pale kuna sehemu, na ile sehemu kama katika ile business unajua mimi na wale watu tumeshare katika ile sehemu. Sasa pale chakula tumekuwa tukioda kila siku. Hivi nikawapa wazo, kwa nini sisi kama sisi wafanya kazi tusianzishe basi hapa sehemu tukafanya shughuli zetu za catering na mambo ya chakula hapa, ili ikawa rahisi sisi kwa sisi wafanya kazi. Lakini wakanizodoa, ila bado sijaongea na manager kuja kumuelekeza. Nimejaribu tu kuongea na wafanya kazi wenzangu, ndio maana nimekuja kukushirikisha wewe mume wangu. Hivi katika ile wazo au unasemaje? Kwa sababu mimi nilikuwa nataka nje niwekeze pale, kama wao wenyewe hawako tayari niliowashirikisha, wamedharau, wamekejeri kwa maneno, nimeona je nikushirikisha, unaonaje mwaje mume wangu kesho tukitoka tukaenda hata kwa meja tukamwambia tukaanzisha ule mradi pale, tutakuwa tunaripia, tutajua tutafanyaje. Wewe unaanza kumpa maneno ya kejeli na dharau, kama wote unaanza kumwambia kama wao wote wameshindwa, mimi wewe ndio utaweza. Alafu mwanamke unajidai una akili sana, wenzako wote huko wameshashindwa. Kwa hiyo wewe ndio unawazidi wote au kampuni nzima wewe ndio ukaanzishe pale. Yaani unamkejeli mwanamke, anajiona yeye si kitu, si lolote, Kwa sababu mtu mwanamke anapokuja kwako, anapokushirikisha jambo wewe mumewe, anakuwa anataka amani ya moyo. Yaani anataka, anakutegemea wewe ndio final say. Kama ulivyo mume ndio kichwa cha familia. Kwa hiyo wewe sasa ndio anayekutegemea. Hasa na wewe ukimdump down, unavomwangusha na hicho unavomkandamiza, afanye nini? Mwisho wa siku anapata frustration, anashindwa afanyeje. Kuna mambo mengine anasubiria kauli yako ili uweze kumempower huyu mtu, uweze kumnyanyua huyu mtu, japo kwa mawazo yake, lakini hapo sasa unakuwa unafanya hivyo. Kwa hiyo jambo ni kamwe usifanye kosa, ni bora umshauri. Kama labda kaongea hili jambo, unamshauri, unamwambia, lakini mke wangu, ungetumia njia hii ukafanya hivi ingekuwa nzuri zaidi. Kabla ya yote, yani unampa njia za kufanya.
Kwa hilo jambo litamsaidia, yani utampa moyo. Atajiona yeye kweli ana thamani. Kwa sababu kukesha zomewa, akija kwako nao ukimzomea, hata ile confidence hata ya kazi, confidence hata kwanza kwako wewe inaisha. Kwa hiyo usimwambie maneno ya kejeli na dharau. Kitu kingine ambacho usije ukafanya kosa ukamwambia mkeo. Usimhusishe na matukio yaliyomuumiza. Mfano, yani yale matukio ambayo yaliyomuumiza, labda ile jinsi alivyokuwa na anawaza, anavyojifeel inferior, huenda ulimkuta katika mazingira kwao ni hali ngumu sana wanaishi. Ulimkuta katika mazingira ambayo labda ametoka kijijini kwao mlo siku moja. Sasa unatumia ile fimbo sasa, unaanza kulinganisha yale mazingira. Ah, ona, unasema tu chakula hapa kimeisha, kati huko kwenu huko mlikuwa mnashindia tu uji huko kijijini kwenu. Umeona? Kwa hiyo unapomhusisha vile, anakosa amani ya moyo. Sawa, mume una fedha, wewe mwenyewe mwanaume una fedha, una kila kitu ndani, una jumba lako la kifahari, lakini mwisho siku yule mwanamke anaiona ile nyumba chungu zaidi ya shubiri kwa sababu ya maneno yako. Kwa sababu huenda uliongea hivyo pasipo kujua kama haya maneno unayokueleza ambayo usije ukafanya kosa kumwambia mkeo. Huenda ulisha mwambia, lakini haukujua kama ulishampelekea frustration. Haukujua kama ulishamfanya labda akawa hana amani ndani ya moyo. Kwa hiyo haya maneno usije kabisa, yani epuka kumwambia. Na kama umemwambia, tafadhali msahaulishe, muombe msamaha. Muombe samani mke wangu kwa lote ambalo nimekukosea, na kupenda na sitorudia tena kukwambia jambo lolote baya. Na kama haujafanya usije ukafanya. Kama ulifanya, sasa jirekebishe. Jambo jingine, usimlinganishe na mwanamke mwingine yoyote. Kwa sababu kama umekutana naye nyuma, ulishakuwa na wanawake zaidi ya mmoja, zaidi ya wawili. Lakini kila mwanamke anapokuja yuko na aina yake. Mwingine anaweza akajua sana mapenzi, mwingine akawa anajua nini, mwingine akawa mwembamba, mwingine akawa mnene, mwingine akawa mrefu, mwingine akawa mfupi. Sampuli mbalimbali za wanawake huenda umekuwa nao hapo nyuma. Sasa wewe uli naye, umekaa naye sebleni, unaongea, wewe naye umezidi unene, ungepungua kidogo, ulimwona yule mwanamke alivyokuwa anaanza kumtaja mwanamke wako wa nyuma. Unaona alipokuwa? Yaani unatakiwa upungue vile kidogo, uwe kama yule. Kama yule, umeona uko na huyu hapa, inatakiwa muangalie huyu uliye naye. Usipende kumlinganisha na wale watu wengine. Usimlinganishe na mwanamke mwingine yeyote. Muone yeye ndio wa thamani. Kwa sababu mpaka unaishi naye, huyo ni mwanamke wa thamani sana kwako. Ni mwanamke wa thamani, unahitajika sana umheshimu. Lakini sasa usianze kumlinganisha. Umeona? Wewe naye umesuka hizi nywele zako jipendeza. Si ungefanya tu kama nani? Unaona nini tu alikuwa yuko vizuri. Tusema basi tu mambo mengi tu nikaachana naye. Umeona sasa? Yaani hapo unazidi kumfanya kumuona yeye hafai. Wewe unaweza kuongea hilo neno simple, ukihisi labda unamwambia mwanamke wako, ukihisi labda unamwambia mpenzi wako kwamba nia yako haikuwa mbaya hivyo kumletea frustration, haikuwa mbaya labda kumfanya ajisikie vibaya, lakini mwisho wa siku yeye ndani ya saikolojia unakuwa tayari ushamvuruga akili yake. Anaweza akafuata ile style, lakini moyoni mwake anakuwa ile confidence yote inakuwa haipo tena. Na mapenzi na wewe, anaweza akawa na wewe lakini anakuwa hana furaha ndani ya ndoa yake. Unaweza ukakuta ndani kuna kila kitu, kuna friji imejaa kila kitu, kile ina vyakula, kuna vyakula, lakini mtoto wa watu, mtoto wa kike unakuta anakonda kutokana na maneno ya kwako wewe mwanaume. Kwa hiyo hilo ni jambo moja sana. Yaani unatakiwa kwanza, na hilo nilokuambia, usipende kumlinganisha, litamuumiza sana mtoto wako. Atakonda. Unamuuliza anakonda kwa nini? Wanamshangaa kwa kumbe wewe mwanaume na maneno yako. Pia kitu kingine, usimkumbushe machungu ya nyuma aliyopitia. Labda alishaikubakwa hapo nyuma. Na unajua hilo jambo. Alishawahi kuzalishwa akiwa shuleni akatelekezwa.
alishanyanyaswa na mama wa kambo huko nyuma. Hayo yote unayajua na alikushirikisha kwa sababu mpenzi wake. Lakini sasa wewe mwanaume unachukua hilo jambo kama fimbo ya kumpigia. Unachukua kama hilo jambo ndio fimbo ya kumchapia na kumuumizia. Unaamua kuibua vile vidonda vipya ambavyo tayari alishaanza kuvisahau baada ya kuwa na wewe. Akaona wewe ni sehemu ya faraja kwake. Akaona wewe ni comfort zone ambayo utamfanya asahau yote. Akakuona wewe ni wa muhimu sana kiasi kwamba kuwa na wewe basi utamsaidia yeye katika kisaikolojia, ile counseling ukamsaidia vizuri. Akawa salama. Lakini wewe kidogo tu unaanza kumpiga fimbo kutumia yale matukio yake mabaya. Aliyopitia huko nyuma. Ili ni jambo sana baya, wanaume mnatakiwa ili jambo msije ukafanya kosa kumwambia haya mkeo. Yale yote mabaya aliyowahi kuyapitia huko nyuma, historia mbaya alizowahi kupitia huko nyuma, labda alishtakiwa kwa kosa ambalo sio, labda alifanyiwa kitu ambacho kilimuumiza, tafadhali ukiwa naye mkeo, umeshajua hilo jambo na alikushirikisha, kama hakukushirikisha ulimkuta katika hayo mazingira, labda ulimkuta anajiuza, ulimkuta malaya sehemu, akafanyia unyama, hataki kufikiria kile kitu, hataki kurudi kule nyuma. Kisha jirekebisha sasa, kaanza kuwa na wewe upya. Kwa kitendo cha kuwa na wewe tayari, yani kaona tayari ngoja nimeanza ukurasa mpya. Niache haya yaliyopita. Labda alikuwa anafanya ulevi paka anavua nguo, anatembea na wanaume hajijui huko. Lakini mwisho wa siku yale yote kaondoa kile kidonda, hataki tena, kaanza mahusiano mapya na wewe. Sasa wewe ameshaanza kurelax, wewe mwanaume sasa unaanza moja kwa moja kwanza kumpiga fimbo kupitia yale ya nyuma. Yaani usije ukafanya hilo kosa kabisa kwa mkeo. Yaani hupaswi kumwambia hivyo mkeo. Kitu kingine, usimkatishe tamaa. Kama laba mkeo anaweza akawa laba ana jambo lake, wewe unakata tamaa, hii hamna, wewe nenda tu bwana, hakuna mume wangu na biashara, hapana, mume wangu mimi niko na wazo, nilikuwa naomba unifungulie basi hata duka, mimi niko hapa nyumbani, mume wangu niko naomba basi unipe hela mtaji, anakufuata anakuambia, mume wangu mimi ni mama wa nyumbani, sina shughuli yoyote, mume wangu mimi niko naomba uniwezeshe kimtaji kidogo, angalau nianze hata biashara hapa ya kukaanga miogo, nianze hata biashara yoyote ya kufanya chochote hapa, angalau nipate kitu. Mimi kama mimi, mume wangu naomba unisaidie mtaji kidogo, angalau niende Kariakoo, niende nikachague madera nianze kuuza. Mume wangu naomba kitu. Hauwezi. Yaani unamkatisha tamaa, sema hauwezi kufanikiwa. Biashara hii hautaweza. Uone ile kaka yako yule fulani. Mbona kwani mlifanya biashara mliweza nyie? Hauwezi wewe kaa tu hapa nyumbani, kani unakosa nini? Yaani unamvunja kila kitu unachofanya. Unamkatisha tamaa. Unaanza yani mambo yake hata familia yake unaanza kuihusisha hapa hapa. Unaona? Kwenu pale simlikuwa mnauza nini kule kwenu? Mlifanikiwa sasa? Simlikuwa mnauza sijui huko nimewakuta mnauza sijui duka mnauza nini? Mbona mlifilisika? Utaweza? Kwa hiyo anaanza kukulinganisha hata na watu wa familia yako. Anaanza jinsi anavyokupa yale maneno. Mwanaume unaweza ukafikiria, naongea na wewe leo mwanaume, unaweza ukafikiria labda hili jambo unaliongea tu kwa mzaha, unaliongea tu angalau kujiburudisha, lakini au unaongea tu kawaida, unaona ni hali ya kawaida, lakini hupasi kumwambia hivyo mkeo. Yani usije ukafanya hili kosa. Kama ulishafanya, jirekebishe. Yani katika kauli zako jitahidi kurekebisha, usije ukafanya hilo kosa. Kuchukua mapungufu ya mkeo na kuchukua mapungufu ya familia yao kumletea mkeo. Familia yao maskini, usianze tena kwanza nyinyi maskini, kwanza nyinyi hamjui chochote. Kwanza wewe mwanamke haujasoma. Mtu mwenyewe umeishia darasa la saba. Mtu mwenyewe hata darasa la saba haukumaliza. Leo unataka nikupe la mtaji. Yaani kwa hiyo hayo maneno, naomba usimkatishe mwanamke wako, usije ukamwambia hivyo. Uwezo ukashangaa mtoto wa watu anakonda, mtoto wa watu hana amani, yani yupo lakini yupo kwenye ndoa lakini anakuwa mnyonge, anakuwa yupo kwake lakini anakuwa kama mfanyakazi kaja pale sio kwake, kutokana na maneno anayomwambia mume. Mtoto wa kike anakuwa yuko pale lakini utafikiri labda tu mpita njia akaja, kumbe ndo kwake tayari.
kumbe ndio kwake na wewe ndio mumewe, lakini anakuwa anakaa kwenye ile nyumba kama mpita njia, anakuwa hajiamini. Yaani unakuwa tayari umeshamjengea insecurity mwanamke kiasi kwamba yeye unamfanya sasa, yani anaona kila kitu, hata kama akiwa na wazo zuri, hata kama wenzake wamekaa kwenye vikundi vya wanawake huko wanamwambia labda ufanye hivi, labda wanashauriana, jamani hapa mtaani labda wamekaa kikao wanawake wa mtaani hapo, jamani tufanye hata mchezo, tuanze kukopeshana wanawake, mtafute kijumbe tu, tunapeleka hata 1000 kwa siku, tufanyeje? Yani hata watazama tu, lakini hata ushiriki kwa chochote. Sio, kuna michezo ya wanawake, sio jamani, kuna vyama vyetu vya pamtaji, yani hata ushiriki, kwa sababu tayari huku ndani mwanaume umeshamharibu kisaikolojia, umeshamtengenezea frustration mke wako, umeshamharibu kila kitu. Kwa hiyo ni kwa leo naomba niishie hapo kuhusu hiyo mada, kwamba usije ukafanya kosa kumwambia hayo maneno nilokuambia, ukaja kumwambia mke wako, usije ukafanya, yani haupaswi hata kidogo kuja kumwambia. Kwa hiyo kama ndio mara yako ya kwanza, subscribe hii YouTube channel, kuna mambo mengi sana katika elimu ya mahusiano, mapenzi, mahaba. Naitwa Private Kungwi, ni mtaalamu wa mambo ya saikolojia ya mapenzi katika chuo hichi cha mahaba, chuo hiki cha mapenzi, chuo hichi cha upendo, chuo hichi cha kila kitu, kila kitu kizuri. Kumbuka YouTube channel yetu inaenda kwa jina la chuo cha mapenzi. Kama huja subscribe hiki chuo cha mapenzi, naomba usubscribe. Pia naomba uache comment yako hapo chini na kusikiliza. Achilia hapo kwenye comment section, weka comment zako, andika chochote, nitakuja nitasoma, nitapitia. Mpaka wakati mwingine, naitwa Private Kungwi.